Kali, zewa so Emmanuel, mwebe ni nyo kwa nga mtu gobele ya muli mutia mbahuzi zako, tusinza ku lifestyle, Biv Organic, kujesiko Beauty Plaza, ajanya mabarua demuena urade mnobu kuruma Dr. Biv, kula kubo mnobu kuruma kutuwale yu, ate sheku umaru ya jia kusomele dua, edua mmachezi kula, mikono jangi, kwe kutuwe guli. Kakati, naba somedeko kustole yono mwana mwala Nadesh, Donizera, ayagala, ufume wa Chris Evans kaweza. Chris Evans, olara yu baka wono mchala, teyaba demubi, nava ona abu anukula. Na mkama mchala Donizera mnange, I saw your request. Let me think about it. Let me take some time and I think about it. Nama na mkama na ye, bolaba ndudeo kwa anukula. Omanyo kusaba kwenye kubasi kukiriza. Buatyo, ayenzo kubago medua. Bamsa ni kuprobation umuchara Donizera. Ni mamu gamba kuliseva nizi. Nchitufu wagambi unjagala. Uyagala kumfumbirwa. Uyagala nkuwase siganye. Mpamo uvude nireoze. Nchireoze kecho mpola mpola. Nemu olaba tutakasera nga siku anukula. Omanyo kusaba kuna kula chi. Na kugoba ngo hiya plani B. So, atatikunde siya asoba. Lero nukawesi. Kakati Donizera lwachi toninze mpola mpola nitulawe chidako. Kati mungi ambuli ndomo kanga mula ambanga musha inda reply ye. Kakati mnangu kusawa kusawa kudamu. Mwe kutope guliso. Sima nyoba na mukiriza by the way. Na yoku senzila ku Chris Evans ni family javamu. Ne dini jaina. No guntu mula mbuari na. Mbo zinga. Ana kubambu kubi. Na ye. Ebyo kuwasa Donizera. Sibidaba. Walu ebintu byola wanga mrufu wijia kusawoka. Mbozi nga vya something ingibu wanaba ateze chibatu. Hai nzo kum. Niba muwamu na asabula na ye. Evyo kuwasa Donizera. Ndaba nga Donizera ya waze kafu. Ono musaji olaba alimu abachala nga baliba gundi. Baliba bamunduka ko bajamira. Kanare Donizera. Ha. Haundaba obuzibu. So. Mbwe kutepe guli. Donizera ya kabiyole kabiyeso nywe. Singwa mungami iti ya mundange mpuri anjagala ku. Kukua kusenti. Ni iwa mugambi wakala fumbirwa. Singa badebe one night stand. Jile mtu jile. Wani wado hiseo kalamba na. Bintu bia kufumbirwa. Kuliseva ni zibu vizibu. Oizo utatola. Singa jila nkuwemu. Na kusabula nga mgena. Zewa swema nulu. Mwema lenyo kwa nga mtu govili.